Mtazamaji wa TNG wa Kenya huenda basi wakalazimika kulalamika zaidi na baadhi ya wengine wakiendelea kuwanyoshea ama kuinyoshea serikali ya Kenya Kwanza kidole kuhusu kupanda kwa gharama ya maisha, ambapo kufikia sasa hivi wengi wa Wakenya wanakosa hata chakula. Imani maisha yanaendelea kupanda, bei ya bidhaa muhimu zikiendelea kupanda kwa zaidi, pia serikali ikiahidi kuja kuendeleza kuweza kupiga ushuru, ambapo Wakenya wanahisi kwamba wanafinyika. Kwa hivyo wengi wameahidi kusema kwamba wanangoja hata kinara wa ODM kuja kuita maandamano ili kuja kuelekea barabarani kuja kuhakikisha kwamba wana tetea na kupiga kelele kuja kuangalau ikiwa serikali itakuja kuwasikiza na kuzusha bei ya ama gharama ya bidhaa. Ndio tu baadhi ya taarifa, nitakuwa narejea kukupasha zaidi. Subscribe.